askari yetu inatambua, sina check. Gabejaroma ndani ya juva naye. Wachokozi kama kawa. Tuna take it easy. Kwetu flag tuna hanka ya ndizi. Na ketepa si upeka tumaini. Niki flow tuna beat yani hivi. Sima punk wata claim nimechizi. Juna smoke to my weed bila zig. Yeah, ata beast ata get mashilingi. Yeah. Kia mapala wako maponi, mashini za Sony, marebol wakoni, jana hawanoni, juu ya shida, shida, shida. So to the hard materials, hard materials, the hard materials. Lakini, sasa, ya natenje. Eh? Huku unafanya vera. Wewe ndio last time uliniambia tuwezi ni record ati sababu juu ku record. Leo ni wewe ndio unanirecord, acha hizo. Gabeja Roma. Hey, madam, subscribe kwa channel yetu. Inaitwa Gabeja Roma. Subscribe haki, utaona tu venye si ufanya job. Shika. Poa. Kabisa.
Gabe Jaroma. Eh, bana jiwa. Eh, wa subscribe. Chanuli zao. Baidhe, unasemaje? Alafu subscribe kwa YouTube channel yetu. Gabe, take Gabe Jaroma. Seria. Gabe Jaroma. Tuko TikTok, YouTube, kila mahali. Alafu watu watasikiaje ukisema hii kazi yetu ni poa? Sana au shida kwa mtandao. Alafu sasa kitu kingine pale ni ukipost. Msia kiona. Hey, anakuwa excited sasa, alikuwa mbio ukipost lakini ukipost na kiona. Hey, anakuwa excited ile. Hey, niliona. Ai, chukua kwa mtandao hii bana. Alafu hapo pangare, ndio. Sindio hii lazima. Kaza. Oya Buda, unasemaje juu ya watu watakataka? Eh? Unasemaje juu ya watu watakataka? Wako sawa? Kweli. Agadamo. No kai. Yaani woka memutheru uguo wikira gwanda. No kai. Eh? Tunakonga na chane. Madam, job yetu unaona iko aje? Unaona. Sasa unakuwa na ujinga. Serious yake eh. Sina hapo. Kenda angalie kwa YouTube channel yetu inaitwa Gabe Jaroma. Hata nitaangalia, nitanunua. Sasa na nachukua ma views za clients wangu. Hiyo pia inanisaidia ku promote job yangu, ndio hata mtu anakupenda. Sasa ndo nakuuliza, unaona kazi yetu iko aje? So, una comment tu. Eh. Ni poa sasa. Ndio tunazitoa pale hivyo pa view. Oya Gabe Jaroma hapa Buda. Uko na sisi ama uko na wewe? Ni Gabe Jaroma hapa mazeno kesi ndio kila siku kuna mjango hapo deno mazeno bana jo yule tu deno yenyewe ananisukaza tu. Nafanya mna support bana. Kweli wa subscribe. Subscribe. Angalau tufanye kazi poa. Chukua jaka pia hapa.
Okelo hapo. Ngolo Kante. Eh. Bana ndio ndio kazi ndio. Kweli? Gabe Jaroma. Eh. Kadere pia hapo ndio. Eh. Tukio Kadere. Eh. Hadi fike na maandamano msini. Bana watu ongeze kitu kwa Gabo. Zakayo ashuke. Kweli. Kuna mwingine hapa. Kuna mwingine hapa. Ah. Umemsikia?